salimu maulana, tutaonana baadaye. Domereri shia mashaka ya hamwe na meharirilia madhafari ya mwisho ya minister Nkaiseri. No idavye nabere, liria na wufururi otigetu ona kimakona kie hakinene. Kurigana na atogori ya rorere rwa ukafi matogoretio ni muikaririgite waoniwe Hassan Kamwaro, maugete minister Nkaiseri, agathikwo kuringana na ũndũire wa rũrĩrĩ rwa ũkabi na meharĩrĩria no marathiĩ na mbere. It's very sad that we lost Nkaiseri. He's the only person who handled that docket efficiently and with total commitment. It is not easy to fill that position, to find a suitable person who can do the job Nkaiseri did. Alikuwa ni mtu ambayo wengine wetu tulikuwa tunamuita kama baba kwa hiyo bunge. Nao atogoria kuma kaunti ya Meru, mashaka ete Nkaiseri, kuri ya maugete furori ni ogotoro muririkanete, ni udu wawe ruteri wake wako gashirithia dhayo furorini. Kusaliwa ni mbahati. Kifo ni lazima. We lost our great brother and colleague, a friend, the Mheshimiwa Nkaiseri today morning. Nobody knew. Indeed, if there was a man who looked very strong in this country, it was General Nkaiseri. Hakuwa na woga wowote, and you know the war he has fought with Al-Shabaab. Kwa sababu security ilikuwa kali. Lakini alipokwenda nyumbani, ile security yote iliyoko kando, Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba mimi ndio security namba 1. Mwenaini wake mwikaririgete wa kamiti ya bunge igainie na ugiteri niwe Asman Kamama, augete Nkaiseri arari mutongoria urari na murugamo murumu na nigo thaine ne he bururi kwehererwo ni mutongoria utaretigagira. Nkaiseri has served this country with dedication, with distinction. And above all, he was a man who was really passionate in his work. Rivu Fururi, wetereire na kinyi kumenya kiria kira ashogire iria gikugi yake, rifoti iria erigere iruwa kurekere rio, dhudhodhu dhuria wa mwere wake niyo post-mortem, urio na hare rio kutafania omothe madhama keda wale kirira. Giripotera Kameme TV, nie Getoa Wabui, Mwari Wajihia.